Hello, welcome to One on One Talk. My name is Sharon Nyaga. Today I'm in Tharaka, Nithi County, in a school known as Mothambe Small Home. Without further ado, allow me to welcome our guest to introduce himself. Habari yako? Nzuri. Kwa majina unaitwa nani? Moses Mungai. Moses Mungai, umekaa katika hii shule kwa muda mgani? Miaka minane. Kwa enye umezaliwa, wewe ni mtoto wa kitinda mimba ama ulizaliwa kuwa wa kwanza? Tulizaliwa tukua kitinda mimba, tukua twins. Oh, wewe ni twin? Ndio. Na twin brother yako wako wapi? Wako nyumbani. Unaweza tusimulia kidogo, labda amesoma kama wewe ama ni nini inaendelea haswa ili aweze kukua nyumbani na unatujulisha ya kwamba nyinyi ni twin brothers? Ndio. Nitueleze kidogo. Alimaliza mwaka huu alikuwa kiazeti na alipata alama 298 na amekosa kala ya kuenda shule. Oh, kwa hivyo unatujulisha kwamba uko na twin brother ambaye amepata 298 lakini kwa sababu ya kukosa karo sasa ako nyumbani. Ndio. Ombi lako lingekuwa lipi? Mtu mwenye roho nzuri ya msaidia aweze kuenda shule ili baadaye aweze kunisaidia. Naam. Na kwa pande ya wazazi, wazazi wako wote wanakujanga kukuona huku shuleni ama wameacha umekaa shuleni hadi ukazoea shuleni? Ni mmoja. Mmoja, hebu simulia kidogo tupate kuelewa. Mama yangu anakuja visiting. Na shule ikifungwa, wewe unaendanga nyumbani? Ndio. Na hapa shule vile una relate na watu manake nimeona unacheza michezo mingi. Hao wanafunzi wote darasani kuna vile wanawachukulia kama ndugu zao ama mnasikia mnatengwa kabisa? Hapana. Hapana, sijaelewa. Yaani wanafunzi wanawapenda kama wao? Ndio. Na walimu wenu wako sawa kabisa? Ndio, hata walimu wako sawa. Ukikuwa mkubwa unatamani kukua nani? Natamani kuwa janji ili niweze kutetea watu wenye viumbe kama mimi. Very good. Na tukiangalia sasa uko darasa la? Nane. Darasa la nane. Na talent yako kabisa iko pande gani? Mipirani, masomoni zote. Wow. Anything else unaweza sikia inakuuma kabisa wenye ungetaka labda kuambia watoto wenye wako na disabilities ambao wenye wameona wamejichukia, wanajidharau kwa hii society. Juu labda mtu hana mguu ama hana mkono, anajichukia, anajidharau. Ni nini ungetaka kuambia watoto? Ningetaka kuambia disability is not in a bed kama kwa uhai. Wow. Na ungependa kuambia wale wazazi wako na watoto kama waje, wenye wameachilia watoto wao kule kwa community ama wanasikia aibu ya kujionekanisha na wale watoto pale nje? Wapeke shuleni, sio kuwaficha nyumbani kwa sababu wote ni kiumbe. Alafu usija kuuliza, hapa pengine umetuambia ulizaliwa kuwa na twin brother. Sasa ulizaliwa kuwa hivi ama ni shida ilikupata baada ya kuzaliwa? Nilizaliwa nikuwa hivyo. Na nikuulize Moses, mama yako ama baba yako ni kazi gani wanafanyanga? Mamangu ndiye anateke care of us. Huwa analima, angeweza enda kulima kwa shamba ya mtu alipe mia. Na hiyo mia haiwezi saidia mbrada yangu kuenda shule. Wow. Na hapa awali ulikuwa umetuambia uko na baba, kumaanisha uko na baba lakini hataki care of nyinyi, aliwaachilia ama ulimaanisha aje? Alituachilia. Oh. Sasa? Ya mzuri sana. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Mutembei Herrick. Deputy Head Teacher Mothambe Primary. Wow, sasa Mtembei, nikuulize, hii shule ya small home ni aje mnaweza kuketa na mlianza hii shule mwaka gani? Hii shule imeanza miaka ya 90. Na tumekuwa tumekishughulikia wanafunzi ambao wana shida ya physical challenge
ndio huwa tunashughulikia, tunaweka na tunawafundisha mpaka darasa la 8. Na nikiangalia nimeona mume meet wenye hawana disabilities na wenye wako na disabilities kwa class. Mnawezaje, niaje mnaweza kufanya ikue rhyme azin? Mnawafunza wote kwa pamoja, mnaelewana? Vile tunafanya kwamba tunafanya ile inaitwa individual learning. Tunaangalia wale ambao wana shida ya physical, wengine si ati wana shida ya mental. Huwa tunawasaidia yani one on one, wale at least wamekuwa wana shida ya mental tunawasaidia, na pia tunaenda na face yao na wanachangamana pamoja, kwanza wanasaidiana kwa chochote kile, hata kuletwa katika hivi vyumba na kazi nyingine wanasaidiwa kabisa na wengine. Wow. Na ni nini iliwavutia ifike to a point of mulileta the disabled, mkawapatanisha pamoja na wenye hawako disabled? Okay, kile kilituleta tukafanya kufikiria kwamba wawe pamoja, tuliona kwamba si vizuri at least kuwatenga. Na tunataka wakuya at least wasijidharau. Wawe watu ambao wanaweza jitetea na waingie katika community na waweze kuungana na wengine. So tunataka ku-integrate the physically handicapped ili waweze kuchangamana na wengine hata katika nyumbani huko, wakienda huko, wakirudi nyumbani. Oh, na tukiangalia pande ya challenges, lazima kwe kuna challenges mnapitia hapa na pale, ni kama zipi hivi? Naam, kuna challenges nyingi ambazo tunapitia, sababu hata kitu cha kwanza chakula kupata ni shida. Chakula cha kualisha, sababu wengi hawana fedha zile za kulipa ili kulipia karo ya kuwafunzia watoto. Pia kuwalipa wale wanaofanya kazi inakuwa changamoto kubwa, mpaka wakati mwingine inapaswa mpaka wafadhili wanakuja kutusaidia. Na challenge nyingine ni kuna wheelchairs na vitu vingine ambavyo vinahitajika, ambavyo hatuwezi kupeana sisi wenyewe, mpaka tunategemea tu wafadhili tusaidiwe tu kuleta hivyo vifaa. Tena hii nyumba ina shida, kuna wakati mwingine ina leak, na tumeshafanya hiyo lakini bado wanaonekana watoto wakai vile wanapaswa kukaa. Wow. Na tukiangalia ya kwamba this is Tharaka Nithi County, penye tunasikianga ni the strongholds ikifika wakati wa siasa. Sasa our leaders, akina governor the Motho Minjoke ambaye ni governor wa huku, hakuna vile mko na njia ya vile anaweza kusaidia shule kwa labda kwa mwezi hiyo chakula inaenda small home, ama wanahitaji mavazi, vitu kama hizo? Hakuna kitu mnapata from the office of the county? Atupati chochote kutoka office of the county, isipokuwa wakati mwingine tu tunasaidiwa tu na kitu kidogo kutoka kwa sub county offices, na ni kama tu wale wa county government hawajawahi tujua. Hawajawahi leta msaada wao katika hii shule. Lakini ile tunapata tu ni ya sub county ndio tunapata, wakati mwingine tunaenda Kiangolo tunapata chakula kidogo. Na pande ya small home, leave alone the people who are mostly disabled, small home unaketa watoto wangapi kwa sasa? Small home sasa kuna watoto wanane ambao wanaendelea kusaidiwa. Tunawasaidia katika kusoma. Na watoto, kusema kweli, wakati matokeo yanatokea, kuna wakati mwingine hawafanyi vizuri vile kama wengine, sababu changamoto zile wanakaa nazo za hata kukosa wazazi wao, na wengine bado wajui kujipeleka huko shuleni, na huwa tunapata tu alama zetu zinaenda chini, na huwa tu tunataka at least hata tunaeleweka. Nimeona kwa wale watoto ama kikundi ambacho mko nacho cha small home, nimepata kuona mtembei ako na talents mingi sana, na anatuambia kwamba ndugu yake alipata 298 lakini kwenda shule imekuwa tatizo. Ni juhudi zipi mmeweka kama ile kama walimu muweze kuona ya kwamba jukilio yake ni kuwa ndugu yake aende shule, manake ana any disabilities na ana believe in his twin brother that akifika pale shuleni apasiu kile anataka ataweza kumsaidia? Ni juhudi zipi mmeweka yani kufikia hata ile tu ofisi ya governor ili muweze kupata msaada ya ule mtoto? Kama shule sisi unajua yule tunajua sana ni huyu Moses Mungai. Huyu ndiye at least tunajua sasa tunaweza kumsaidia. Yule ndugu yake ndio tumepata kilio, na tumepata ni kweli alikuwa na shida za karo, sababu baba yake naye aliwaacha
ni mama peke yake anawashughulikia. Na ni shida kubwa kweli, na ningesema wacha tuseme hii ni ndio fursa nzuri ya kuambia wale wahisani, wale wangetaka kusaidia, at least wanaweza saidia huyo mtoto, sababu sisi kusema kweli tulikuwa na wengine wengi tulikuwa na shida nao, tukajaribu kuwasaidia wale walikuwa wanatoka shule hii, but huyo sasa bila aliko huko kile tu ningetaka kuuliza tu ni asaidiwe, hata huyu mwingine akimaliza tunajua atapitia shida the same, pia yeye aweze kusaidiwa na karo na vifaa vingine ili afikie malengo yake ya kwa kimu. Nikiangalia ya kwamba hawa watoto wako na zile disabilities, kuna ile hospitali mnawapeleka, na kama kuna ile mnawapeleka, je, pesa ya kugaramia madawa ama mahitaji ya pale hospitalini mnaweza kupataje? Kusema kweli imekuwa ni changamoto, sababu wengine wanapelekwa kule na wazazi, na wazazi wanafanya hata michango kwingine huko nyumbani, na kuna mmoja alikuwa anaenda hospitali na ikawa shida kwa ile mzazi kulipia ile gharama. So sisi wenyewe huwa tunawasaidia tu kimtu binafsi, si ati shule ina pesa yote ya kuwasaidia. So tungeomba wale wana changamoto, pia tungeita wahisani waweze kuwasaidia. Pia nina watoto wawili hapo, hata kuna mmoja amekaa miaka miwili amejiunga na sisi saa hii kutokana na huko hizo shida. Huwa tunasaidia pale tunaweza, na si sana. Yeah. Mm. Nimepata kuona ya kwamba wengine ni watoto ambao hawawezi kutembea wenyewe. Mm-hmm. Je, hawa watoto kuna wale mmeandika wafanyikazi wa kuwaosha ama matendo yoyote, ama mnaweza aje kubalance ku make sure watoto wameoga, wakisikia kwenda kwenye kujisaidia haja wanaenda pale chooni? Ndio, kuna wafanyikazi wawili ambao wanawasaidia, lakini kando na wafanyikazi pia wanafunzi pia wanapenda kusukuma hizo manini. Yeah. Na wanawasaidia, na hao ndio nilikuwa nimesema kwanza, kulingana na zile fedha tunapata kutokana na wazazi wakati mwingine hazitoshi, hata wengine waleti, zinakuwa changamoto kuwalipa. Inakuwa changamoto kuwalipa mishahara yao pia inatakikana wakati ufao. Na tukimalizia, ni jambo lipi ambalo unasikia linakugusa sana ambalo ungalitaka labda yoyote anayetazama hiki kipindi aweze kuangazia hilo tatizo? Mimi ningetaka kusema kwamba tunaomba at least wahisani waweze kutembelea Mothambi Small Home, waje wajiunge na sisi, wajue shida zetu, tuweze kupata ufadhili zaidi, na tuweze pia kuongeza idadi ya wale ambao wanakuja, sababu tukiweka wanafunzi wengi pia itakuwa tunasaidia pakubwa. Lakini saa hii uwezo wetu unakuwa wa watoto wao wachache, sababu kile kinatufanya tusiweze ni kwamba hata pesa zenyewe zile za kuwahifadhi inakuwa shida. So tungeomba wahisani waweze kuja watusaidie, tuweze kuwajengea mahali pazuri pa kuishi, hata tuweze kuongeza manyumba, na tuweze pia kuwafanyia kama ni pavement ya kufika mpaka shule, iwe wanafika vizuri na vifaa vile wanafaa kutumia huku kama wheelchairs na vingine, na hata darasani unahitaji vifaa vingine maalum wangetumia, na hatuna vingine, tunahitaji usaidizi. Na pia the county government iingilie kati iweze kutusaidia kwa njia moja ama nyingine wakati inallocate pesa zake. Je, yule mtu ambaye anaguzwa maybe angalitaka kujua hii Mothambi iko pande gani, iko Meru, iko Kisumu ama iko kaunti gani? Je, na pia angetaka kujua nikitaka kuwafikia bali kuna kwingi ambapo kunaitwa Mothambi, ni namba gani ya simu ningetumia ama ningeweza kufika aje penye ile Mothambi Small Home iko? Asante sana. Mothambi iko katika kaunti ya Tharaka Nithi, sub county ya Mara, na tuko katika tarafa ya Mothambi, mahali panajulikana sana kama Marima. Ukifika Marima unateremka kidogo unapata Mothambi, kuna Mothambi Girls, kuna secondary school, kuna primary, na hata kuna ka private boarding, but kile namba unaweza kutupata nayo ni unaweza kutupata na 0723 475 569. Hiyo ukipiga hiyo namba unaweza kutupata na tukulete mpaka kwa hawa watoto uweze kuja kuwasaidia. Asante sana. Asante sana. Thank you very much.